Fanya jambo hili. Sababu nimepewa mamlaka haya na Mungu. Ukiwa na mtu wa Mungu ambaye anajua hali ya kanisa hili jinsi inavyoenda, inakupatia mutisha fulani au nguvu fulani kunena haya nimenena. Haya ndio maombi tunaombea our insurance, the governor of this county. Let me read this statement. You are hearing. Yeye alikubali hii na ninamsomea. Tena niombee jambo hili naye nimuombee. Ndivyo aanze sehemu ya mwisho. It is this book education. Unakijua wale wengine. Tena nitamkabidhi hiki kitabu atachukua. This is page 57, this edition. Nasema, the greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their innermost souls are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Men whose conscience is as true to neutral as the neutral to the pole. Men who will stand for the right though the heavens fall. This is the book. Amen. And nataka kuweka also the theme ya mwaka huu kwa sababu naye anataka kujua ni mahubiri gani atafundishwa kwa makambi. Weka hapa katikati. Tayarekea na hichi yote. I request you, His Excellency, please. Have this book and let me pray. Our God and our Father, it is you who has given us authority to pray for governors and even government leaders of this nation. That is part of our duty. So in a very special way, before this audience and before you, I present before you your servant, the governor, His Excellency Governor Simba, right before you. Accept him as your servant so that he can live and work according to the statements which we have shared. May you empower him, protect him from Satan and from all his agents, so that he can stand with you for the truth all the days of his life. And this is our prayer in Jesus' name. Amen. Happy Sabbath. Happy. Happy day. Happy Sabbath. Mungu kanisani kwenu. Yes. Sabato njema. Siku njema. Na siku njema. Sabato njema. Nataka nitoe shukrani zangu kwa sababu ya mbele ya Mungu kwamba leo tumefika siku ya Sabato. Pastor, my name say, jua leo ndio nimesikia ni Paul. Our president Kenge, nataka nishukuru kwa sababu ya maombi ambayo ameyatoa leo. Najua Mr. President, tukiwa kanisani sisi wa Sabato, kuna wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu. Na hata amini inakuwa ngumu watu kusema amina. Kama Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, lazima meni ifanye nini? Itoke. Si ndio? Sababu ni siku ya furaha na tumekuja kanisani mbele ya Bwana kwa sababu wiki mzima imekuwa hapa na pale katika masuala ya maisha na mahangaiko ya dunia. Nataka nishukuru kwa sababu ya somo ambayo imetolewa na nataka niseme vitu viwili kabla niingie katika shughuli. Mimi ni Msabato wa Adventista. Amen. Amen. Kanisa langu ni Maxwell. Amen. Kule Nairobi. Pastor analazimisha kwamba nije Nyanjwa ama Kisi Central. Ama nyakumaya.
Nataka niseme kwamba leo pia nimeomba kwamba tuje tuabudu pamoja hapa. Now allow me to mention two things. Leo asubuhi ni ki accidentally nimeenda kufungua TV nikaona nchi inaitwa Vietnam. Na nyote mnaelewa nchi ya Vietnam. Kwamba nchi ya Vietnam wiki hii the most powerful job ni the leader of parliament. Huyu jamaa ameresign. Ameresign kwa sababu serikali imeanza kukimbizana na mambo ya corruption. Hawa wangwana si wa Adventista. Hawa wangwana si wa Kristo. Lakini mambo ya ufisadi, ukiangalia na kumbuka wakati niko kanisa moja kule Nairobi City ya Adventista wakati wa kampeni zangu kama mjumbe wa Nagoreti, kuna Lavington United Church. Then nikaenda kule kuomba kura. Yule alikuwa anahubiri pale ni mama professor. Na siku hiyo nikajiuliza bila alikuwa amehubiri, akasema angalia ni baraka ya Mungu vile ilivyo katika Asia. Kule Asia ndio kuna Dubai, kuna Arab kule Saudia, ndio Malaysia, ndio Singapore, ndio China, ndio nchi zile ambazo kila mtu anataka kwamba ajihusishe nayo. Nataka kusema huyu profesa alikuwa anasema hawa wangwana naomba mara tano kwa siku, five times, ambao ni wa Islam. Wanachukia ufisadi kulingana na vile Mungu anataka. Nchi zile zinaendelea sana. Akatuliza, hebu angalia Dubai, hata kama juzi mvua ilinyesha ikaingia katika kila nyumba, ikaingia katika airport. Angalia, wametoa nchi yao ndani ya bahari, wamejenga. Kila mtu anataka kwenda Dubai. Leo hii ndege ya Boeing 777 Emirates ikuje hapa stadium. Leo ni Sabato. Watu wambiwe tu kuna free what? To Dubai. President I can assure you utapata watoto wadogo hapo peke yake. Watu watakuwa wanavunjana miguu hapo wakikimbia wakiingia katika idea. Kwa sababu pia wamesimamia masuala yao ya kitaifa vilivyo. Je, sisi hapa tutafanya nini? Nikasoma pia katika, nikaangalia rais wa Singapore. Unajua Singapore? Huyo mbwana akasema, nife hata katika kaburi yangu, niamke nipate kwamba kuna, nisikie kuna ufisadi, nitaamka kutoka kaburi yangu kupigana naye. That's the president. Singapore 1963 tulikuwa pamoja hivi na Kenya. Lakini leo hii ni nchi iko mbali. Paso nubi mambo ya matoleo hapo. Utashangaa yale matoleo hapo. Watu umaskini uko mwingi. Na umaskini huu umetokana na katesi ya viongozi kama sisi ambao wamepigiwa kura, ambao wamepea kila nguvu, lakini tukigeuka tunakuwa umbo mwitu. Wanasiasa ambao hawataki kuona kikisini elenga elmaliga meriza Elmaliga, Elmaliga,
Ermaiga. Maira. Maria. No, it's actually easy to forget. What walk on a ham? Ya kukula kila kitu. Hata kanisani hapo. Hata ni mzuri. Pasa amesema hapo. Hata wakati tunapotoa, wacha tusijionyeshe. Tutoe kulingana na vile Mungu ametubariki. Kwa hivyo nimekuja hapa leo, niseme, mimi si msafi. Vile wengine watazalia. Mimi pia mwanadamu kama hilo mwingine yote hivi. Mwenda dhambi. Lakini naomba kwamba Mungu atusaidie tuone mbinguni. Amen. Lakini kama kanisa, ndugu zetu wa Katoliki wako hapa. Juzi tulifanya mchango hapa na president hapa Msoti. Na nikaona mchango ambao ulifanyika hapo, tulikusanya 100 million. Paris, hii ya hapa inaitwa nini? Hii hapa ni hii. Ya Bruno. Ilitoa 16 million. Amen. Hii Paris ya bande hii. 16 million. Nikaniuliza hawa Katoliki. Usi na wame na wa SD. Hebrei kia kutu kutu ya wa Katoliki. Ketika wa ama SD. Ama toki kuse mungu watu na mungu watu. Niki kero kikirime ya ho. That they can give to that extent. Is a challenge. Lakini naende, Mr. President, ndaende nisabenga kila. Hii mtutuwe kama SD. Nero miche ya toko osane na kiano mu SD. Kiko imoka, mingole sabasu ya namu yoga. Nani toko wanya toko osane ni nduwe ane, ntike gane, nani mingole kaya namu yoga. Yani, all over. No enama ga jukona kongi. I hope. Mimi nataka niseme haya mawili. Kwamba nitaendelea hii county nilipata iko mahali iko. Kuna mazuri ambayo yalikuwa yamefanyika, kuna mabaya. Yale mabaya tunaendelea kuangalia kama tunarekebisha. Niliposa tubarikiwe. Hatuhitaji kitu chochote. Kwa sababu ya kanisa, na sijui kama nitapata siku nyingine, Mr. President allow me, niseme hili. Tumeanza mpango ambao lazima watu waelimishwe. Na mpango huu ikuwe ni kwamba wakuwe ni wa Adventista, wakuwe ni wa Katoliki, wakuwe ni wa Pentecostal. Tunataka kwamba tulete hawa watu pamoja, kwa sababu ni watu wangu, mimi ndio kama na wao. Tuone vile tutaweza weka pesa katika mfuko yao kwanza wakati wamefundishwa. The World Bank imesema hakuna haja ya kupeana pesa kabla watu hawajafundishwa vile vya kutumia hizo pesa. Kwa hivyo pasa itatubidi wazee wa kanisa mko hapo. Wakati wa sabato naona mmepiga suti nzuri. Hawa iwishi kwamba tubadilishe hiyo suti ikiwa hivyo, tuhakishe kwamba pia kanisa ikuwe mibaraka. Amen. Mtu akija kanisani anabarikiwa. Isije kwamba mtu amekuja kanisani anaishi katika nyumba ya nyasi, nyumba ambayo iko na chawa ambao ni jiggers. Watoto wasomi hapa Kisii. Watu walikuwa wanaandika, kuna ripoti inaendelea kukusanya. Watu walikuwa wanapeana checks za bursary. Mtu anaandika 200,000 ama 500,000 kwa shule, anaenda anaongea na mwalimu, mwalimu anarudisha hiyo check, na hiyo pesa haiingii katika account za watu. Na hao walimu wote wamekuja wameandika. Nataka kusema lazima, kama tunataka tuende mbele, lazima tukumbuke mahali tunaondoka. Kwa sababu pesa hii ni pesa ya umma. Basari tunaendelea kupeana, nataka niseme kwamba form 1s wote wiki hii inaanza kesho. Kwamba tutapeana forms za wanafunzi wa form 1
wajaze tuwape. Na wale wengine ambao tumepeana checks wiki hii, tulikuwa tumepeana 167 million kutoka kwa 245 million. Kwa hivyo hii Jumatatu tutapeana form 1 na vocational training center wale ambao watoto wanakwenda kule. Wapate, kwa sababu hakuna kitu kingine, hakuna gari imebaki katika akili. Hakuna shamba imebaki, tutauza. Lazima tuhakikishe watoto wameenda shuleni. Na sisi wadivendisa tunajulikana katika mambo ya masomo. Katika kusoma ndio naelewa. Kwa hivyo kila mmoja yuko hapa. Kila mmoja naomba tuhakikishe watoto wameenda shule. Ni kuwaidia niseme hili, nikimalizia niliposa nione vile mnaleo mnavyoleta pesa. Mimi nimekuja ni elders, asanteni kwa kuja kwangu, kuja kuniona, elders nakuona hapo, nilikuja a good number of you. Najua siko nimejipanga. Lakini nimekuja, nilikuwa ninataka nitume, nataka nileta salamu za mheshimiwa Kibageni. Tumeongea na yeye asubuhi, nilikuwa nadhania atapatikana, ni mtume. Oh, huko. yuko hapa anakisha mheshimiwa Kibageni. Nilikuwa nimempigia nadhania kwamba yuko nitume yeye, akaniambia bana, mimi wewe enda wasalimie. Mimi nilikuwa nimefika jana, nikamaliza shughuli nilikuwa nayo, nikakimbia. Kwa hivyo salamu zake amepeana. Nikwambie niseme hili la mwisho, pasta, hilo swala la layman or lay the lay department nafaa tuketi chini. Na mimi niko tayari nipate hata kama mshahara wangu kidogo, tuone vile tutakavyofundisha watu trainers of trainers TOT, watusaidie hawa kina mama wapate kupata pesa ya kutosha. Sasa hizi tulikuwa tumesema tunakusanya milioni 20, tunapata, tunajenga mpaka shule, watoto wanaenda. Lakini sasa leo, lakini niko na imani watu usiku nimeona kwamba wako wengi mpaka kule kwa miti, tutaweza kusanya hiyo. Amen. Kada mwiki kanisa leo, na wayomba nito nyora mwora wabe weekend ma. Yaani, tole holy. Lakini negati gama hiyo. Awa ndo wami nito, allow me, at this juncture, nyore program. But I want to assure you, njebunoa omo kwaleri yino. Omo kwaleri yino as a count. Ngo korande kolingana no wanda kwenye saa. Amen. Iye ndiyo kankuwa sawa, mwongi nyore. Ababaroro, wakikunda ababaroro, ababaroro wawa kato, lakini wangete, wame patate seme, tuwa disciplinary cases, barobo baatake kubata wane by ransom. Toko watenga, by the negas, umosha.